barabara kabisa, ndugu wasikilizaji. Tunakwenda huko Kipupu, tunakwenda kuzungumza na mmoja wanawapo mmoja wa wananchi ambao wanapatikana katika nyanja za juu za tarafa la Fizi, Uvira na Mwenga, kutoka katika kijiji cha Kipupu ambao ni makao makuu ya sekta Itopu. Tunakwenda kuongea naye mwana kijiji. Jambo ndugu. Jambo sana bwana journaliste. Ndiyo ndugu, najua uko katika kijiji cha Kipupu, kijiji ambacho kwa sasa kuna ikaliwa naye kamanda wa majeshi wa FPDCML bwana Ibuila Mtetezi wa Tresor wa Seba, ambaye ndiye yupo katika kijiji cha Kipupu. Vipi hali yenu kwanza hapo Kipupu? Je, mnaishi manyanyaso yoyote ile ambayo jeshi la FPDC linafanya kwa raia? Amna, tunashukuru Mungu kwanza kukaliwa na jeshi la FPDC, kwa maana tunaona ulinzi wetu unaendelea vizuri, tofauti na jinsi tulivyokuwa tunaikaliwa hapo nyuma, maana tulikuwa na manyanyaso mengi. Lakini kwa sasa hivi tunaona usalama unarejea baada ya wananchi kuambatana na jeshi la wananchi la kutetea amani katika nyanja za juu. Ndiyo ndugu Yoni, wewe hapo katika kijiji cha Kipupu, wewe ni mkaaji, na kwa siku za nyuma mulikuwa na majeshi wa FRDC muda si mrefu, tukaja kuona jeshi la FPDC lake Lieutenant General Ibuila Mtetezi likaja. Unaweza kukompea au kulinganisha aje utawala wa FRDC katika kijiji hicho na utawala wa Ibuila Mtetezi? Kwa sababu tumesikia kwamba kuna mabariere ambayo wanaweka. Je, hizo bariere zinanyanyasa watu? Ndugu mtangazaji, tunaweza tukasema kwanza sisi wananchi wa Kipupu tunashukuru kwa ujio wa majeshi ya General Mtetezi Kibukila hapa kwetu Kipupu, kwa sababu ya hali ya usalama inaendelea kuwa vizuri. Pili, kipindi tofauti upo, kwa sababu tunapoishi na jeshi la wananchi la uzalendo hatujaona manyanyaso yoyote ile. Hilo tunaendelea kumshukuru Mungu, kwa sababu ya ulinzi ambao tunaendelea kupata ni uko mzuri kabisa. Ndiyo, tunakwenda katika kwenye ripoti ya iliyotangazwa asubuhi na mapema leo tarehe 8 mwezi wa kwanza, tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2022 kwenye radio ya France International, yani RFI, kuhusu kikundi cha Turwaneo Android Gumino ambacho kinachoshikilia vijana wao kwa Kinyarwanda kwa nguvu na kuwapeleka kwenye pori ya Bijabu huko ili kwenda kuwapa mafunzo ya kijeshi. Je, maono yenu ni nini na nini ambacho mnaweza kukiongea kuhusu ripoti hiyo ambayo imetoka kwenye radio RFI kuhusu Wanyarwanda? Ndugu mtangazaji, hilo haliwezi likatutisha, maana mara kwa mara wanalitengeneza, wanachukua vijana wao wanawapeleka huko kuwapa mafunzo mara kwa mara, kutunyanyasa, kuua watu, na miaka nenda miaka rudi wanafanya kazi kama hizo. Lakini umoja macho bila hata kusema chochote, lakini tunaliona na tunaliombea jeshi la serikali ifanye kazi kwa ajili ya kutetea wananchi na kusaka au wapiganeo androide na grupe ya makanika. Lakini tunachoshangaa na RFI leo ndo wanaona kwamba hilo ni kosa na linafanyika na Umoja wa Mataifa linalifumbia macho. Na kingine cha kuongezea, ndugu mtangazaji, sisi tumeshachoshwa na MONUSCO. Ndiyo. Sisi wananchi tumeshachoshwa na jeshi la kulinda usalama la Umoja wa Mataifa, maana watu wanauliwa karibu na kambi za jeshi la Umoja wa Mataifa la kulinda usalama na hakuna msaada wowote, na ndio maana tumeamua kukaa wima, kukaa kidete kwa ajili ya nchi yetu isikwende kugawika. Tumeamua kukaa kidete kwa ajili ya kutetea nchi yetu, ndugu mtangazaji, maana tumeona jeshi ambalo lipo kwa ajili ya kugawa nchi aidha kuua wakongomani ni jeshi la Umoja wa Mataifa. Tumeona leo katika kwenye jiji la Baraka, japokuwa wewe upo Kipupu, wewe ni mmoja wapo wananchi ambao unaishi Kipupu ila makazi yako nyingi yapo katika jiji la Baraka. Wananchi wa Baraka leo wamesimama kidete na kusema kwamba wao watafanya mgomo baridi ambao kweli umefanyika, na hao wananchi walikataa na kusema kwamba hawahitaji jeshi la MONUSCO. Je,
Wewe kama vile mwananchi unaona kwa sasa ni muda mwafaka wa jeshi la MONUSCO kuondoka katika ardhi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo? Ndugu mtangazaji, mapema tu nimewahi kusema ya kwamba sisi wananchi wa Kongo na sisi wananchi wa jiji la Baraka pamoja na Kivu ya kusini na kaskazini tumeshachoshwa na hali ya jeshi la Umoja wa Mataifa kulingana na jinsi vitendo wanavyokwenda kutufanyizia. Tumekuja kugundua kwamba jeshi la Umoja wa Mataifa alikuja nchini Kongo kwa ajili ya kulinda usalama, bali limekuja nchini Kongo kwa ajili ya kuchochea vita na magombano kila siku. Limekuja nchini Kongo kwa ajili ya kuja kupora mali zetu, na kwa hiyo tumeona hakuna budi ya wao kuendelea kuwa katika nchi ya demokrasia ya Kongo. Tutaendelea kujilindia usalama sisi wenyewe, uwezo tunao, tuna vijana ambao wanatulinda na tunaendelea kuwa vizuri, na tunapokaa na wanajeshi wa uzalendo, jeshi la uzalendo, jeshi la ukombozi, yani tunapata amani zaidi na wanavyoishi katika eneo ambao wanakalia jeshi la serikali na jeshi la MONUSCO. Turudi kwenye kwenye hali ya usalama hapo kwenu Kipupu. Yapata sasa miaka mbili tangu mauaji ya Kipupu yafanyike, ambayo ilifanyika mwezi wa saba tarehe 16 kama sijakosea, mwaka 2020, ambapo zaidi ya watu 200 waliuliwa kinyama na yule jeshi la Gumino Turaneo linaloongozwa naye Makanika, na au watu na wengine walipotelea hadi sasa maporini, hawajulikani walipo. Na inafahamika kwamba walikwenda kuuawa na kutupwa hata kwenye maji, au tujui wapi walipozikwa. Je, kuna sheria yoyote ile ambayo imekwisha kufanyika hapo ambayo nyinyi wananchi mmeshuhudia kuiona? Ndugu mtangazaji, ninashukuru kwa swali lako, maana ni kitu ambacho tunacholia kwenye serikali usiku na mchana kwa ajili ya sheria ichukue ifate mkondo wake kulingana na mauaji yaliyopitika hapa Mto Kipupu. Lakini kulingana na hali ya serikali yetu na Umoja wa Mataifa, maana ni watu ambao wanachochea hizo ghasia kupita usiku na mchana, wanazijua hasa Umoja wa Mataifa, na ndio maana tumesimama kidete kwa kusema ya kwamba tunahitaji jeshi la MONUSCO, jeshi la kulinda usalama wa Umoja wa Mataifa, liondoke katika ardhi ya Kongo. Asante ndugu mtangazaji. Yoni, kwa kwenda kumalizia, wewe ni kijana wa Kipupu katika sekta ya Itombwe. Tunajua kuna vijana wengi ambao wapo Ulaya ambao ni watu wa sekta hiyo na ni wananchi ambao labda wana hela, na japo udongo wenu kwa sasa tunaona kuna hakuna mabadiliko yote ile ya ujenzi. Message gani unaweza kuwa nayo kwa diaspora ambayo inapatikana katika nchi tofauti za Afrika, Ulaya, Marekani, Australia na Asia kwa ajili ya maendeleo ya kwenu? Ndugu mtangazaji, nashukuru kwa swali hilo. Ninaloomba kwa watu ambao wapo nje na wanaoenda Marekani, Australia, Canada na wapi na wapi, ninawaomba turudi nyumbani tukajenge nchi yetu. Nchi yetu haitojengwa na watu wengine tofauti na sisi watoto wa nchi, sisi watoto wa Itombwe, sisi watoto wa Kipupu, Mikenge, Kalingi, wapi, nchi zetu, yani vijiji vyetu ambavyo vilikuwa vimeikaliwa na wavamizi. Kwa sasa hivi nashukuru Mungu kwa sababu vimekwisha kugombolewa na jeshi la ukombozi, na mpaka sasa hivi tunaomba tushirikiane kwa kujenga miji yetu, kwa sababu miji yetu haiwezi kajengwa na watu wengine, na sisi watu wa huko tupo, tuna nguvu za kufanya kazi na za kuendeleza miji yetu. Asante sana. Asante sana ndugu Joni kutoka katika kijiji cha Kipupu. Tunakwenda kushukuru ndugu wasikilizaji mliotufuata kwenye mita bendi ya YouTube ambayo ni La Voix de Kivu TV, yani sauti ya Kivu. Sisi tuna tangaza habari zote za katika mkoa wa Kivu Kusini, Kivu Kaskazini, Maniema na popote pale katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ukitaka kutucontact au kuongea na sisi, unaweza kutupigia kwenye namba ya alama kujumulisha 443-85-78-08-33-0. Ukiwa Ulaya, ukiwa Marekani, ukiwa wapi, unaweza kutuita na kuongea na sisi, na muda si mrefu tutakwenda kufanya kipindi, kwa sababu bado tupo kwenye mwezi wa nane ambao vita vya
RCD ambayo iliua watu wengi katika mwaka 1898 vimeanza, tutakwenda kuanza vipindi vya kuwaita watu mbalimbali ambapo wapo hata nje ya nchi, ili kuongea nao ni nini alichokishuhudia hiyo siku na nini ambacho hawezi kukisahau na nini ambapo itawaambia watoto wake wawe makini kwa sababu ya vita vingine kama vile visitokee tena katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Asante sana kwa kutukontakt, kwa kutufuatilia, na usikose kabisa kubonyeza au kusubscribe kwenye channel YouTube yako ili upate kuwa unapata habari za nyumbani za La Voix de Kivu TV. Merci, ciao.